Nani wengine wako na wenzao hapa hapa wamekaa nao lakini wana sintofahamu? Kama vile sina uhakika kama huyu ndo mume au ananitumia, au mume anasema sina uhakika kama huyu ndo mke au ananitumia. Nani hapa wana sintofahamu? Huyu. Mwenzako yuko hapa. Amekaa hapa. Hebu muite. Sintofahamu. Sinto. Yani nataka kushughulika na issue inaitwa sintofahamu. Ebu sogeni hapa. Hii kesi mbona kama nimeshawahi kutatua hii? Muite aje hapa. Mume wangu naomba uje. Simama kuangalie labda hajakuona. Elineema naomba uje. Jamani, Elineema ameitwa vipi? Maana kaitwa kwa jina la mume ayaji. Ikabidi aitwe Elineema. Yuko wapi jamani? Nimepotezea muda mimi. Yuko wapi? Kamchukue amlete. Chini ya hili paa mko chini ya mamlaka. Mliingia wenyewe kwa hiari kwenye mlango. Mkajikabidhi chini ya mamlaka. Elineema, simama. Simama nitatue kesi yenu. Hii issue ya huyu unaielezeaje? Kwa kifupi sana, maana naelewa kila kitu. Tushaachana dada. Mliachanaje? Tushakabidhiana kwa wazazi. Umemsikia kauli aliyoongea? Nilimsikia. Anasema naomba nirejeshe mume wangu. Unaliongeleaje? Dadi mimi kwa wapo sina la kusema. Kwani wewe ulipomchukua mara ya kwanza uliona nini kwake? Lakini rudisha hasira chini, unaongea na nabii mkuu. Sawa? Kwa sababu hata kama hautamrudia, lakini pia bado unahitaji msaada wa nabii ili kuvuka kwenye mambo mengi. Kwa hiyo rudisha hasira. Rafiki yake yuko wapi? Mwambie aje. Ni swala la nini? Unaonaje nikate kesi? Eti uliwahi kuwa rafiki ya huyu? Hapana. Rafiki yangu mimi alikuwa rafiki yake. Ah, rafiki yako wewe. Sasa huyo dada rafiki yako yuko wapi? Wewe mlikutanaje na huyo? Mimi kuna kipindi nilikuwa nafanya field, kuna hoteli moja iko inaitwa iko Pangani, inaitwa Kishibaje Field. Sawa. Huyu nikaa nimefahamiana naye. Nilikuwa na mtoto mdogo mimi. Nilipokuwa na mtoto, huyu kaka kweli akanipata. Ilikuwa 2014. Mtoto ulizaa? Eh. Okay. Akawa amenifuata huyu kaka, maana alikuwa ni anaendesha bodaboda. Ndio. Nikaa napenda kutumia pikipiki. Huko Tanga. Kijenge. Okay. Ehe. Kazi nafanyia, nilikuwa nafanya field touch budget, nilikuwa hapo Pangani. Pangani. Mimi nifikiri Pangani ya Tanga. Okay. Hapana. Ehe. Basi nilipo. Kwa hiyo huyu alikuwa anakuchukua, ulikuwa abiria wake. Kabla ya kuwa abiria. Endelea binti yangu, nakusikiliza. Wote nyinyi ni binti zangu na huyo ni kijana wangu. Lazima nitatue hii kesi kinabii kabisa. Anaongea ukweli, kusema ukweli nilikuwa namhurumia. Ndio. Lakini kutokana na message alizonitumia huyu dada na kashfa, kusema ukweli ongea. Naomba niseme baba, mwezi wa 4 huyu anaosema ndio ameanza mahusiano na huyu, nilikuta message kwa mwanaume.
Nikamuuliza huyu ni nani anakutumia message kama hizi akaniambia ni abiria. Nikamwambia mbona huyu mtu namjua? Akaniambia ni abiria tu kama uamini mpigie. Nilimpigia udada kweli. Nikamkanya. Akaniambia mimi siwezi kuzoka na mume wako. Na nilimkanya kabisa. Wakakata mawasiliano. Juzi tu kama mwezi umepita ndo amerudiana mahusiano. Na sio kurudiana ni kwamba huyu sasa ni mke wake. Ndiyo. Kwa kifupi. Ndiyo. Kwa sababu processes zilizobaki ni za wazazi. Si umeona? Ndiyo. Jamani nakata shauri. Naanza na wewe mwanaume. Sawa? Kwanza kinabii. Eh? Hii sijawahi kukuambia. Japo umekuwa mtoto wangu uko hapa ndani. Ila hii sijawahi kukuambia. Umekuwa na mahusiano mbalimbali. Hii ni la taarifa tu hata huyu mke mpya ajue. Ni kweli baba? Yeah. Hizi sasa ni taarifa za kinabii. Na kwa sababu hiyo sasa umepata mwanamke uliyomchagua. Huyo hapo. Unaitwa nani binti yangu? Naitwa Elizabeth. Sawa. Unajua umempenda huyu, si ndio? Baada ya kuwa amekuelewesha mpaka umeelewa. Si umempenda? Ndio. Kabisa. Sina ukiona tena kama anataka kuacha utaleta vurugu, si ndio? Itaniuma. Yeah, okay. Na naomba sasa nisikilizeni, nisikilize. Wewe binti yangu. Umenisikia? Ndio baba. Hiki kitu kiko nje ya uwezo wako. Ndio. Hakiwezekani tena kwako. Umenielewa? Unanielewa ninachoongea? Ndio baba. Ni kitu hakiwezekani kwako. Na siongei kutokana na hali ninayoiona. Naongea kwa sababu huyu wewe utakuwa na huyu. Lakini sioni mkiishi muda mrefu sana. Naona kama mbele utaachana naye na utakuwa na mtu mwingine. Naona kinabii. Okay, naomba uniangalie. Angalia. Katika ulimwengu wa kiroho naona kama kuna listi ya watu watatu zaidi. Baada ya hao ndo utakuja upate mke ambaye utatulia naye. Kwa hili ni tamko la kinabii. Sio makosa yangu. Ni makosa kama yapo yatakuwa ni ya Roho Mtakatifu. Kunijulisha mimi habari ili nikwambie mambo ninayaona. Kwa hiyo kinabii kabisa nashindwa kukuambia huyu afai au anafaa au huyu afai au anafaa kwa sababu katika hawa wote bado sijaona mtu atakayekuwa mke wako. Jamani sika wote mnanielewa ninachoongea. Kwa hiyo hata ningekuambia ishi na huyu hiyo nitakuwa na kudanganya kwa sababu utaishi naye lakini kuna yani naona katika ulimwengu wa roho mnakuja mna achana. Na naona kuna watu watatu zaidi mbele na ndipo uje ufikie level ya kuwa na mke wako. Kwa hata ningekuambia rudiana na huyu ninakudanganya. Jamani wote mmenisikia. Hapa sijapepesa macho wala sijamungunya maneno. Nimeongea straight kama nabii wa Bwana. So naona kama mtakuwa na muda wa kufurahi tu alafu baadaye party is over. Kuna kile kiemoji kinafanya. Haya, mimi nimewapa maneno ya unabii. Haya ni maneno ya unabii nimewapa. Baada ya kuwa nimewapa haya maneno ya unabii, uamuzi uliobaki unabaki wapi? Umenielewa?
Umebaki kwenu. Kwa hiyo basi nimeshawajulisha taarifa za mambo yajayo. Mambo yaliyopita kwa sababu nimekuambia kwamba umekuwa na nimekujulisha taarifa ya mambo yaliyopo ambavyo ndio mko mlivyo na nimekujulisheni taarifa za mambo yajayo ndio kazi ya nabii. Sogea, wewe mtoto yuko hapa? Ulishazaa? Wacha ndio ile mimba ulikujaga naye kipindi kile? Ndio. Siku zile. Jamani mnamkumbuka huyu binti? Hebu sogeeni basi binti sogea. Afu geukia kule watu waone basi wajue tunaongea na nani. Huyu kuna kitu kinamkwama hapa. Hapa. Angalia, angalia. Umeona? Angalia. Look at that. Eh? Ngurumo ya upako, nguvu inayosafiri. Nguvu inayo safi. This is classic miracles. Absolutely beyond bizarre. Kuna kitu kinamkwama hapa, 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 hapa. Angalia, unaona? Angalia. Angalia ninavyoweka mkono wangu, angalia juu yake, angalia. Ona, ona, angalia. Umeona? Angalia. Look at this. Look at this. Umeona? Angalia, angalia. Umeona? Angalia, angalia. Kuna kitu hapa kwenye koo hapa. Hapa, hapa, hapa. Angalia. Look at that. Kuna kitu amewekewa. Kuna kitu ametupiwa kama uchawi. Hicho hapo, hicho hapo. Angalia. Anatapika, umeona? Angalia. Angalia anatapika. Angalia. Umeona anatapika? Umeona anatapika? Umeona anatapika? Kuna kitu hapo ambacho amewekewa kama uchawi. Eh? Kiko, angalia, angalia, kiko pale, kiko pale. Eh? Kiko pale. Wewe ulijua hiyo? Eh? Ulijua, ukujua? Sikujua hata siku moja. Ulikuwa unalala na ina. Umeona? Umeona ametapika? Angalia nisogeze mguu wangu hivi. Angalia, angalia, angalia. Angalia. Look at this. Look at this. Angalia. Look at that. Look at that. Eh? Eh? Angalia. Nguvu ya Mungu kwenye hii madhabahu. Mwambie mwenzako, yani wewe afadhali utaniane na mimi kuliko kumchezea baba yangu wa kiroho. Mwambie mwenzako. Mwambie mwenzako hapo. Mwambie bora unitanie mie, lakini ukimletea mchezo baba yangu wewe nitakufieka panga. Usimtanie mie. Hii nguvu ya ajabu. Baba kila kitu dawa, mkono dawa, kiatu dawa, mguu dawa, kila kitu. Meona? Sasa huyu kuna kitu ametupiwa. Ametupiwa. Angalia, ngoja niguse hapa uone. Angalia, angalia, angalia. Meona? Look at this. Look at this. Angalia, angalia. Angalia. Meona? Angalia. Mwache, mwache, mwache. Natamka kusimamisha mwili. Simamisha mwili. Simamisha mwili. Simamisha mwili. Lete mwili hapa, kabidhi kwenye mkono wangu. Hapa kwenye huu mkono. Hapa. Hapa. Kabidhi mkono kushoto hapa. Hapa, panda. Kabidhi mkono wa kushoto hapa. Hapa, hapa. Hapa. Mlaze hapo, mwache alale hapo. Shwari kuu. Mwache. Bana, hebu tupige story mbili tatu kidogo. Kati ya mastori ya 255. Tuonge kidogo. Kati ya mastori ya 255 bana, tuongee 255, si mnajua ni Tanzania eh? Yeah. Eh bana, pige hadithi kidogo. Yule mwingine yule ambaye mlikuwa mnagombania naye siku ile yuko wapi? Hajaja. Hivi yule si ndio alikuwa anakushtaki? Unakumbuka? Alikuwa anakushtaki mbaya kabisa. Unakumbuka? Eh,
alikuwa analalamika. Jamani au umesahau? Ah, unanguruma umesahau? Alikuwa anakushtaki. Si unakumbuka bwana? Story wanaka wili wewe. Pakia kwenye pikipiki. Nimekubali. Jibu mambo yangu Jibu nakwambia. Mambo yalikuwa namna hiyo siku ile. Mnakumbuka nilieleza hii kesi iko YouTube unaweza kuifuatilia iko kule ina watu zaidi ya laki ngapi sijui umeangalia hiyo clip sasa niliyasema yote siku ile si ndio na sasa yamefikia hapo si ndio yamefikia au umesahau nilichosema siku ile ukumbuki eleza nilisemaje kwako Maana wewe siku ile ulikuwa unang'ara unafurahia. Lakini sasa ulichawiwa, unajua ulichawiwa. Hapa sasa hivi ulikuwa umechawiwa. Ulikuwa umechawiwa huko kulikotoka. Siku ile nilisemaje? Hatutaishi muda mrefu katika mahusiano yetu. Sasa na imekuaje? Ilikuwa tuachane lakini mtoto ndo ametusababisha bado tukaendelea na mahusiano. Neno la nabii lilisema kweli au lilidanganya? Liko sahihi. Sasa kwa hiyo hii sintofahamu ulitaka niseme mlitaka nini? Niko naomba tutamkie rehema ili tuweze kumlea mtoto pamoja. Muweze? Kumlea mtoto pamoja. Mtoto huyu atamlea. Wewe mtoto si wako. Kwani una mashaka? Hapana baba. Au kama una uhakika wa ile mbegu mimi nikwambie sasa kwamba ni ya kwako. Mimi ndo DNA inapima hapa hapa. Ni ya kwako. Kwa hiyo sasa Yule mtoto lazima umlee. Sawa baba, niko tayari. Mlee mtoto. Hii kitu lakini nilisema Jamani, nilishasema hii. Wangapi mlikuwepo siku ile nilipoongea? Nyinyi mashahidi. Nilisema. Unasema? Naomba tuombe rehema tukaishi tu maana sitaweza kulea watoto wawili peke yangu. Unasema? Naomba tuombe rehema tukaishi pamoja. Unataka kuishi naye? Ndio. Unataka awe mume wako? Ndio. Lakini unakumbuka nilisemaje siku ile? Nakumbuka. Ule unabii ulikuwa bado unaendelea. Ni kweli. Ulikuwa una watu wa kuhesabu ule unabii, unakumbuka? Nakumbuka. Tusaidie baba. Sasa mimi nikusaidie nini? Huyu shombe ya kutaki. Shombe anataka kulea mtoto. Wewe unatakaje? Mwenye unampenda. Sindio? Sindio? Ni kweli. Jamani, mmesikia kesi Ni sintofahamu, unabii. Huu unabii leo ni kama wanathibitisha tu mambo ambayo nilikwisha tamka. Maana ndio hivi huwa nikitamka baadaye mnasema anatuzalisha lakini unaona vitu vinavyokuja kufuatisha. Sasa huyu atalea mtoto. Tunaona atalea mtoto. Baba naomba nisaidie. Nikusaidie kwamba nimlazimishe awe na wewe, akuwe na wewe. Si unataka akuwe na wewe? Unataka awe na wewe? Ndio. Hebu jibu ili swala la wewe unasikia? Anaombi. Mimi nataka nikusikie tu wewe lakini Umesikia ombi lako?
Mana leo hawa wanathibitisha. Hii si unabii. Leo wanathibitisha kitu nilicho kisema mbele ya mashahidi. Leo nilikuja na shida hii ili nije pande mbegu mbele zako nikuambie. Uniambie. Uniambie kwamba kwa sababu nahitaji tuombe rehema, twende tukaishi pamoja. Huyu unaona anashindwa hata kuongea. Simemuona. Unajua hapo tayari kishaanza kuona nani nani tena. Sasa kwa hiyo pamoja na hips zake utaki tena. Umeamua kuacha. Baba maana. Eh? Tumeshasumbuana vya kutosha mpaka wazazi wamekasirika, hataki tena kusikia habari zetu kabisa. Wazazi wenyewe alikuwa anaomba tu kama yeye mwenyewe anavoomba kama hivyo. Unasema? Wazazi wenyewe alikuwa anaomba tu kama anavoomba hivyo kwamba tumlee mtoto tu basi. Yeye sio anavoomba mumlee mtoto. Mimi ndio nimesema. Yeye anaomba muishi pamoja mtoto akiwa ndani. Mimi ndio nimeelewa hivyo. Au? Sumeelewa? Hiyo swali lako unalijibuje? Linakuwa lizito kwa kweli. Jamani, mimi nilishakuwa unabii. Like, sasa hapa wanathibitisha. Imefikia hapa. Simameni sasa. Kwa rehema ya Mungu nawapa nafasi paka tarehe 15 Januari. Mtarudi tena mbele yangu. Amen. Naweza kwenda.